Bwana Yesu asifiwe sana, wana Mungu aliye hai. Kwa siku ya leo nataka niwashauri wananchi wa Kenya. Nataka niwashauri, ushauri utawasaidia. Msimamishe maandamano. Kwa sababu kuna watu wengi wanajiweka kwenye maandamano, kwenye mkumbo. Sisi tuliopewa jicho la kuona, munisikilize kwa makini. Rais Ruto kipindi amechaguliwa ameongea ya kwamba, au alisema ya kwamba anakemea mashoga, anakemea wafilaji, walawiti, anawakemea, hapendi. Mimi nikasema ameongea vizuri, ametumia maandiko yaliyoandikwa. Lakini sasa kuna nchi mbili zinazoongoza dunia nzima. Kuna nchi ya Marekani na nchi ya China. Vinaongoza kwa nguvu za giza. Vinaongoza kwa uongo. Dunia tunayoishi imejaa uongo. Imejaa giza. Sasa wa Marekani walisikia ya kwamba yeye amekemea. Kwa sababu wa Marekani wanapenda mtu anayeshabikia washoga, walawiti, wafiraji. Wa Marekani wapenda the people they supporting lesbian and the gays and the transgender. That's how American is. When you deny all those, they're gonna hate you. Sasa lazima sasa wametumia nguvu za kisaikoloji, kutumia nguvu za giza. Kwa sababu wanatumia nguvu za giza, kuna jinsi wanaweza kubadilisha malengo yako, wanabadilisha akili zako. Unajikuta yale uliyoongea huyafanyii kazi, huyatimizi, halafu wewe uonekane wewe muongo. Sasa Rais Ruto walimpotosha, akajikuta ameingia kwenye mtego. Sasa nilivyoona amekuja Marekani, wakamkalisha kwenye kiti cha shetani ibilisi, kwenye kiti cha shetani ibilisi. Nikasema basi lazima Kenya imuombe, kama sio hivyo imekwisha na imevamiwa. Sasa wameangalia jinsi gani ya kumkamata, ndio wakatumia nguvu ya kisaikoloji, wakamuita muishi kama kuna upendo. Ni kwa sababu alikuwa amekemea, kwa sababu Marekani ndio kikao cha wagay na lesbian. Sasa walivyomvamia hivyo kisaikoloji, ameitika, akakuta amejiingiza kwenye mtego, kwenye shimo. Sasa kitu ninachowaomba wananchi wa Kenya, maandamano hatosaidia kitu chochote. Mtakuta ninyi wenyewe mumeharibu, mumejiharibia vile vingewasaidia. Mnaharibu magari, manyumba, mandege, kwa sababu shetani hako hapo. Shetani hapendi rais anayemkemea. Shetani anapenda sehemu kuna ugomvi. Sasa wananchi wa Kenya, na waomba mumuombee rais wenu Ruto, muombee nchi yenu. Maandamano hatosaidia kitu chochote. Maandamano atawarudisha nyuma, kwa sababu nchi ya Kenya niliongelea ilivamiwa na nguvu za shetani. Kumejaa wagay wachungaji, wachwajenda wachungaji, kumejaa wafiraji, kumejaa walawiti, ndo wamejaa, na wengi ni wachungaji, na wengi ndo wanapotosha watu kwenye mtandao. Eti wametumwa na Mungu, eti wanafanya miujiza, toa hela, lakini wanasahau kuombea nchi yao, wanasahau kuombea rais wao. Ndo hao hao wanaoleta maandamano. Huu ndo ushauri nilikuwa nao. Na kwa yoyote amenisikiliza, na Mungu ambariki.